Kwa mara ya kwanza kabisa mwanamke mzuri, the big mama beautiful girl, ananitabasamulia mimi. Haiwezekani. Today is a lucky day. Siku yangu ya bahati kabisa. Yani anavyoonekana kabisa yule mwanamke mimi kanipenda. Makali tabasamu kabisa na hii na mimi kabisa hii. Ase. Yani yule kama hajanipenda kwa njia nyingine yoyote, labda tuseme atakuwa ametoka kwa mganga, afu akapewa masharti kwamba ukimwona mwanaume wa kwanza yoyote, tabasamu ndo gomba limetokea kwangu. Au kama sio hivyo basi itakuwa muda mrefu hajakutana na mtu. Sasa anakuwa kama na utindio. Ila jinsi alivyo yule mwanamke, siwezi kumwacha. Kio kweli. Yaani pale bado kuongea naye, ile tabasamu zito, yule dada akatokea tu pale karibu. Sio nirudi. Mgonjwa wangu anaendeleaje? Mgonjwa anaendelea vizuri. Kiukweli maendeleo sio mabaya. Vipi na kuhusu zile dawa ambazo nilimwalikia? Zile dawa nampa tu vizuri tu kwa wakati. Kwa maendeleo sio mabaya. Tunashukuru Mungu. Mara kwanza na sasa ni tofauti. Ndio basi nashukuru. Haya. Na vipi kuhusu nilivyokuambia umtoe huo unamtoa mgonjwa nje kwenye jua? Sababu wagonjwa kama wale wakiwa wanatolewa nje kwenye jua inakuwa inawasaidia. Kiukweli mimi najitahidi kwa hiyo. Na hata hivyo muda sio mrefu nimetoka kwa nani kumuingiza ndani. Okay, kwa kumbe unazingatia. Basi sawa, hamna nini, maana na mimi nilikuwa napita, nikaona sio mbaya nije nimuone mgonjwa wangu. Ah, sawa, mimi nashukuru sana kwa kuja kututembelea. Na pia mimi nafikiri sio vema ukaondoka bila kumuona. Naomba muone kidogo ili uendelee na safari yako. Sawa, asante. Karibu sana. Haya, asante. Watu nuksi sana. Wenyewe tupo katika mahusiano yetu. Eh? Tuenda pale tukakutane na mke wangu tuzungumze. Wao wamekaa wanajiongelesha hapo. Hamna kitu chochote cha maana tunachozungumzia. Umbea tu kupiga majungu pale. Tuhakike bwana. Mambo yenu kama nataka kuongea simchukuane mkaongelee mbele kwa mbele huko. Eh? Big mama yuko ndani. Big mama anataka kuzungumza na mimi. Na mimi sasa ndo nishajilea. Nafika pale yameweka baliga zao. Wananipotezea time sana. Mimi na mambo yangu mengi ya kufanya leo. Afu sio yupo wapi pale, sio yuko ndani. Ndio yule mtoto kama ungekuwa na simu yake anampigia hapa, baby. Come out. Anatoka nje tunaonana. kile rosito. Amenistukia nini na kuja kunichamba? Hivyo wewe mwapo kwa sawa kweli wewe? Yaani nimesahau kabisa. Basi nikwambie kitu kimoja. Fresh utakutafuta baadaye. Utanitafuta vipi? Eh? Utanitafuta kivipi? Kazi kule tayari na mimi pale nishasaini jina lako limepita pale nimeandika jina lako la 13. Umeandika? Na inalipwa 30,000 kwa siku. Tena na ikiwa tutoke mimi na wewe hapa nikupeleke kazini. Sasa mbona una haraka ya kuandika kwanza, si utakiwa nitafute mimi? Uniulize. Nikutafute mara ngapi sasa? Basi wewe nenda tangulia, mimi nitakuja hata kesho. Jamani. Uko sawa kabisa? Mimi niko sawa ndugu yangu, nakwambiaje? Wewe si umeshaandika jina langu? Si nipo pale. Ni kesho natimba.
Au unasemaje? Eh? Nitakucheki baadaye. Ha? Nitakucheki baadaye mwanangu. Are you serious? I'm serious. Haya. Ha. Jamani. Bwana kama ameanguka. Eh? Haya. I'm serious. Sawa. Eh? Bonge. Bonge, sweet mama. Tukunyema. Tandam. Baby, baby, boom. Hello. Mimi yule niliyepita yule nimevaa kofia ya maua maua. Hapa akitoka tu naingia naye chooni. Tunapiga story na mrudisha. Bonge. Tandam. Big mama. Na kichoni pia kuna vibenchi viwili vimekaa hivi. Yana kaacha huko mimi nakaacha huko. We, bonge bwana. Baby. Ajugu, jugu, ju. Yule mkubwa hayupo, njoo tuongee huko. Eh? Hebu toka kidogo. Baby. Njoo. Njoo basi kidogo. Toka nje hivi. Nikuone. Eh? Baby, I love you. Baby, I need you. Banga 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 banga. Njoo basi. Eh? Eti. Njoo tuzungumze kidogo huku nyuma. Yule mkubwa wako hayupo. Thank you.
Tutaelewana tu. Oya bro. Njoo samani. Ehe, ndo saizi. Salama kabisa. Mwanangu unajua unijui, sikujui. Lakini mimi hii ndo mitaa yangu. Yote ndo mitaa yangu. Sasa unapokuja katika mitaa ya watu kumfuata mwanamke, inabidi uwe unauliza kwanza. Sasa wewe unakuja, unajiachia zalani ya zalani, eh? Halafu wewe mwenyewe ni smart, una akili zako timamu, umevaa rozali, na maana wewe ni mtu wa dini kidogo, lakini bado unajizalilisha. Eh? Hazalani umekaa na mtoto wa kike mnashikana na nini? Eh? Inakuwaje? Sisi tupo hapa washikaji, inabidi mtuulize kwanza mwanamke huyu yupoje? Hilo ni jambo la msingi. Bwana sikuelewi, unanifanani? Wewe utanielewa nakwambia. Yule mwanamke malaya. Hafai. Watu wote mtaani tunamjua. Hamna hata mtu anayemsogelea kumtongoza. Wewe mwenyewe umekuja pana ushikana jikuta mwenyewe mjanja, sisi tunakuwa na boya. Mjinga tu mmoja mbe mda wote unakufa. Yule demu wa mtu. Ndio nakwambia. Ukija uliza kwanza utakuja kupigwa ufe. Wape watu lawama. Weka akilini sana hivyo vitu. Na nisikote tena unakatiza katiza yale maeneo yale. Wewe mwanaume mwenzangu nimekupa tu hivyo vitu, weka kichwani. Sawa bana. Nenda, si nishakwambia. Nashukuru kwa ushauri wako. Haya sawa. Haya. Usione vinaelea vimeundwa. Mtu kakaa pale anajiachia namna gani naye unakuja unamshikashika, unamshikashika, unamjua, unamshikashika, unamjua. Kuja tu nakulupuka kulupuka eti mtu mwenye umekaa pale kabisa eti hivi massage. Mbavu ni sio ningemtia kofi moja. Ah, kunaharibia siku yangu jana nimeamka vizuri leo anaanza kunitibua mapema kabisa. Mwanamke yupo hapa yule moyoni. Meniuma sana. Ningemkata siku kibao. Ningempiga hata moja la bungubungu akiondoka aondoke hivi kila kishika nalikosa. Mbavu. I'm free now. Naenda tena. Siwezi kukubali. Anayetaka achoki, hata akichoka kashapa hata. Pwa. Pwa pwa. Takugonga. Mdogo wangu, nakupenda sana. Napambana kwa hali na mali ili mradi kuhakikisha hali yako imerudi kama kawaida. Najisikia vibaya sana kwa hali uliokuwa nayo. Nahangaika japokuwa hali yetu ni mbaya kiuchumi, lakini napambana. Mungu atakusaidia mdogo wangu, utapona. Najisikia vibaya sana kwa aliyokuwa naye, ijapokuwa natia matumaini kwa sasa. Thank you.
Basi sisi watu wa fundi umeme kwa tunaangalia pa waya kuzuia radi tunaweka hapi. Hivi unayemwona mtoto hapa ni nani? We mtu mzima kabisa unaacha huko kufanya kazi zako za maana zinakuleta hapa. Kazi yako kuchunguza chunguza, alafu mara nyingi na kuona we mzee wewe. Mtu mzima kisheti wewe. Unafuata nini? Unataka kutuibia, si ndio? Ni watu wa umeme. Watu wa umeme umeitwa? Angalia taili shati. Shati la nini? La fundi umeme. Fundi umeme, fundi umeme mimi nasaidia nini? Basi tufanye wa benki. Wa benki? Kwa hapa umeona hapa kuna watu wana shida na hela hapa, si ndio? Wewe mwenyewe ulipo unanuka dhiki. Kutu unapita kuzunguka zunguka. Mara unapita kibaskeli chako, mara si umepita na kinini? Baba, nitakuripoti. Nitakuripoti. Tusameane. Tusameane. Kinachokuleta nini? Eh? Nitakujazia watu kinachokuleta hapa nini? Yaani kitu. Kinachokuleta nini? Ni mbona unajikanyaga kanyaga? Wewe ni mwizi. Umetumwa uje kutuloga. Subiri, umetumwa uje kutuloga, si ndio? Yaani wewe wezi wanakuja umekaa tu, hata basi kuniambia dada, hata kumfukuza kidogo. Kwa hiyo kwa maelezo uliniambia, unataka kuniambia huyo mtoto katulia kabisa na kaelewa kabisa. Yaani yule ameshaelewa kila kitu. Ndio. Yaani yeye ananisikiliza tu mimi. Okay. Ila sasa kikwazo tu ni huyo niliyekwambia. Ndio. Ehe, ndio maana nimekuja kwako unishauri. Aha. Eh. Okay. Lamna. Wewe kama umejaribu kukaa naye kidogo, mkayapanga, mkayajenga, kuweka mambo yawe clear. Msema kweli mpenzi wangu. Ndio. Mimi yule bwana sijaongea naye sana. Lakini huwa tunaonana kwa mbali.